Don't forget to subscribe and turn on notification. Okay guys, karibu katika channel yako pendwa ya Motech App. Natumai mzima wa afya nami pia ni mzima wa afya. Siku leo utajifunza namna ya kuweza kuitumia kompyuta ambayo ipo mbali na wewe. Nikimaanisha wewe unaweza ukawa kazini lakini ukawa una uwezo wa kuitumia kompyuta ambayo ipo nyumbani kwa kutumia kompyuta yako moja ambayo ipo kazini. Na maanisha kompyuta zipo mbili, una kompyuta moja ipo kazini, lakini unataka kuitumia kompyuta ambayo ipo nyumbani. Au kuhamisha files kutoka katika kompyuta nyumbani paka kompyuta ya kazini katika Windows. Vile vile inawezekana ni wafanyakazi wawili au wanafunzi wawili mpo katika sehemu mbili tofauti. Mmoja yupo Dodoma, mwingine yupo Dar es Salaam. Lakini wewe unataka kumsaidia mwenzako kwa kuitumia ile kompyuta yake. Inawezekana kakwama, basi akaomba msaidie ukiwa mbali, unafanyaje? Kwa hiyo katika somo letu la leo utajifunza namna ya kuweza kuitumia kompyuta ambayo ipo mbali, na maanisha different or far geographical location. Na tunafanyaje? Tunafanya kwa kutumia application inayoitwa TeamViewer. Hakikisha hii application ipo installed katika kompyuta zote. Namaanisha kompyuta yako ambayo upo nayo kazini au upo nayo katika sehemu moja na ile kompyuta ambayo ipo sehemu nyingine. Mimi hapa nipo Dodoma na kuna kompyuta ipo Dar es Salaam. Hizi kompyuta zote mbili zipo installed na hii application inaitwa TeamViewer. Unaweza kaingia Google na ukai download hii hapa application. Sasa mimi kwa sababu nipo Dodoma, basi nataka niitumie kompyuta ambayo ipo Dar es Salaam, nitaifungua hii hapa application yangu inayoitwa TeamViewer. Baada ya hapo, kama ukiangalia hapa, waweza kuona kwamba hii hapa ni password ya ni ID ya account yangu na hii hapa ni password. Kwa hiyo kama nataka mtu aipate kompyuta yangu, nitampa ID na password. Labda inawezekana mimi nimekwama katika Microsoft Word, nahitaji mtu ambaye anaitwa Queen, yupo Mbeya, anisaidie. Kwa hiyo nitampa my ID na nitampa password, kisha Queen ataweza kunielekeza au kulitatua tatizo langu. Lakini kwangu mimi hapa kuna mtu anaitwa Sala, yupo Dar es Salaam. Mimi Moses nipo Dodoma. Huyu Sala kuna kitu kaniambia nimsaidie kukitafuta YouTube. Sala anasema akitafuta channel yangu ya YouTube haioni. Sasa mimi nataka niingie hadi katika kompyuta ya Sala, alafu nimuoneshe channel yangu ya YouTube, nitasearch na nitamwambia hii ndio channel yangu na video ambayo ulikuwa unaitafuta ni hii hapa. Kwa sababu Sala alikuwa anahitaji kufungua Mastercard. Katafuta video YouTube kashindwa. Sasa mimi nataka niingie katika kompyuta ya Sala na nimuoneshe hiyo video. Sasa Sala kama nilivyosema ameshakwisha kuinstall TeamViewer na kanipa hii hapa ID yake. Okay? Na click connect baada kuingiza ID ya Sala. Baada ya hapo naambiwa niingize password. Sala ashakwisha kunitumia password. Kwa hiyo ninaweka password hapa. Okay, baada ya hapo naingia katika kompyuta ya Sala. Namna hiyo, hapo nishaingia katika kompyuta ya Sala. Hii sio kompyuta yangu kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji wa channel ya Motech App. Okay? Ninaweza nikaingia hapa. Ukija kuangalia Sala ana diski moja inaitwa local disk C. Lakini mimi kompyuta yangu nina diski
moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo sasa waweza kuona tupo katika kompyuta ya sala. Sasa mimi naingia hapa kwa sababu sala kaniambia ana shida na YouTube video kutoka chaneli yangu inayoelekeza namna ya kufungua M-Pesa account. Okay? Basi mimi nitaingia hapa. Taingia hapa, nitasearch chaneli yangu, alafu nitamwambia Sala kwamba hii ndio video ambayo unaitafuta. Taingia hapa. Okay, hii hapa ndo chaneli yangu, nitaiklik hapa. Baada ya hapo nitasearch. Nataka nimuoneshe Sala hiyo video ambayo mimi nimeelekeza jinsi ya kufungua M-Pesa Mastercard. Hapa naandika M-Pesa. Kisha na search. Sasa hapa naweza nikamwachia Sala na nikamwambia hizi video mbili za mwanzo ndizo zinazofundisha mambo ya M-Pesa Mastercard. Sasa waweza kuona IT ambavyo inaweza ikatupa msaada. Mimi nipo Dodoma, Sala yupo Dar es Salaam, lakini nimeweza kuingia katika kompyuta yake na kumsaidia. Lakini sio hivyo tu, ninaweza nikahamisha mafile kutoka katika kompyuta ya Sala kuja katika kompyuta yangu. Lakini kwa leo tuishie hapo. Hivyo ni namna ya kuweza kuipata kompyuta ambayo iko mbali na ukafanya nayo kazi. Naamini wewe waweza kuwa mfanyakazi wa serikalini au katika sekta binafsi, una kompyuta ipo nyumbani unataka kuipata. Una kompyuta ipo kituo kingine cha kazi ya Windows. Hii ndio namna ambayo unaweza kuipata hiyo kompyuta kwa kutumia application ambayo inaitwa TeamViewer, na hii application kama nilivyosema inatakiwa iwe installed katika kompyuta zote. Okay? Nashukuru, huu ndio mwisho wa video yetu na mwisho wa somo letu la leo. Naweza nikaweka summary au kwa ufupi kitu gani tumejifunza? Tumejifunza namna ya kuweza kuifikia kompyuta ambayo ipo mbali na wewe kwa kutumia application inayoitwa TeamViewer, na hiyo application inatakiwa iwe installed katika kompyuta zote. Tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Usahau ku like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya update ya video zinazokuja. Karibuni, tukutane wakati mwingine. Don't forget to subscribe and turn on notifications.